siku zote ni japo kwako, ninaamini unanisikia. Hata yale nisiyo yatamka na amini wayajua. Nina mengi ya kusema nawe Bwana, uliye kimbilio langu. Hivyo nimekuja kwako tena, naamini unanisikia. Na mpendwa msikilizaji, karibu sana katika kipindi hiki cha Kesha la Asubuhi. Leo ikiwa ni Septemba 17 mwaka 2024, jina langu naitwa Mwalimu Marwa. Somo letu asubuhi ya leo nasema kushika hatamu za serikali. Tuombe. Baba Mtakatifu, tunashukuru kwa ajili ya neema yako asubuhi ya leo. Tunakuja kujifunza somo lako ambalo umeendelea kuzungumza nasi kuhusiana na namna bora ya kuboresha familia zetu, kwa maana ya namna bora ya kulea watoto na kuwaongoza katika njia iwapasayo, njia ya haki, na kuweza kukutegemea wewe. Endelea kutufundisha na Mungu wetu, tusaidie kupitia kwa Roho wako kuelewa masomo haya, katika jina la Kristo Yesu, amina. Si ulisema wewe ndiwe Mungu usiyeshindwa na neno lolote. Si ulisema sikio lako si zito alichokikusikia. Nisikia kunena kwangu, nijapo mbele zako, ili watu wote wajue wewe Mungu wangu. Kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Msikizaji, mapenzi ya Mungu ni sheria ya mbinguni. Wakati ambapo sheria ile ilikuwa kanuni ya maisha, familia yote ya Mungu ilikuwa takatifu na yenye furaha. Lakini sheria ya Mungu ilipovunjwa, ndipo husuda, wivu na ugomvi vikaanzishwa, na sehemu ya wakazi wa mbinguni ikaanguka. Wakati sheria ya Mungu inapoheshimiwa katika makazi yetu ya duniani, familia itakuwa ni yenye furaha. Somo la kwanza kabisa mtoto analohitaji kujifunza ni somo la utii. Kabla hajafikia umri wa kupambanua mambo, anaweza kufundishwa kutii. Mama ni malikia wa nyumbani na watoto ni raia wake. Anapaswa kuiongoza nyumba yake kwa hekima katika hadhi ya umama wake. Ushawishi wake katika nyumba ni kuwa mkuu. Kamwe ukaidi haupaswi kuruhusiwa kuendelea bila kukemewa. Ustawi wa baadaye wa mtoto unahitaji kufundishwa nidhamu ya upole, upendo, lakini iliyo thabiti. Haiwezekani kueleza vizuri uovu unaotokana na kuacha mtoto kufanya mapenzi yake mwenyewe. Utawala unaofaa wakati fulani ukishikilia kanuni kwa uthabiti, na wakati mwingine ukiruhusu yale ambayo yamekataliwa, ni uharibifu kwa mtoto. Uthabiti usio yumba na uongozi wenye msimamo ni muhimu kwa ajili ya kutunza nidhamu ya kila familia. Sema kile unachomaanisha kwa upole, nenda kwa uangalifu, na utekeleze unayosema bila kukengeuka. Matakwa ya wazazi yanapaswa kuwa ya busara kila wakati. Fadhili inapaswa kuoneshwa, si kwa kuendekeza upumbavu, bali kwa mwongozo wa hekima. Wazazi wanapaswa kuwafundisha watoto wao kwa raha, bila kukaripia au kutafuta makosa. Wakitafuta kufunga mioyo ya watoto kwao kwa kamba za hariri za upendo. Ushawishi wa pamoja wa mamlaka na upendo vitafanya iwezekane kushikilia kwa uthabiti na kwa ufadhila hatamu za utawala wa familia. Tukielekeza fikra zetu kwa utukufu wa Mungu, na kwa kile ambacho watoto wetu wanawiwa na yeye, kutatuepusha na ulegevu na kuruhusu uovu. Mungu akubariki mpendwa msikilizaji, na huo ndo mwisho wa somo letu. Kumbuka ulikuwa nami Mwalimu Marwa, nikualike katika somo la kesho ambalo nasema kamba za hariri za upendo. Enyi vijana, simama imara kama Yusufu aliyeshinda majaribu yote kwa kumtegemea Mungu. Enyi vijana, simama imara kama Yusufu aliyeshinda majaribu yote kwa kumtegemea Mungu. Heshimu wazazi wenu, soma neno la Mungu, jitenge na makundi ya kidunia, tetea imani, imani yako kwa Yesu, siku zote utabarikiwa. Heshimu wazazi
neno la Mungu. Jitenge na makundi ya kidunia. Tetea imani, imani yako kwa Yesu. Siku zote utabarikiwa. Siku zote utabarikiwa.